kutendea na mzozi tunathamini ni omba uzelewe ladha dunia uanziza we ambasho watamani bayo haki niweleshe weturuna ambiwa nilivame nilikosa sijo jitia shiengomi nonsi radhika nawe sha lazima ni uvaze mahaba matuni roho niko nitia manani nyanzo minga mwane so umiti wa mambu siu lazima na be toka babu ne huna nesigi mahaba nesigishe mami ni honese we muhimu angu jahawa tike ule mwangaza Shitamani wefurahi mahaba ukihama ndugu leo beboni senya toza ngulawe kazi sina tabu wala ulani aranza neri simaneo ngwari jinio za deni wambi ukanja tumahaba ni sahale sioanza na gari chame kwa jeshe na bere wambi angi wangunda we harara na ikulawe mungu shahidi koja we na joanza ni mwanze Wandani mwanzani, notiku wale Kuhaluje mnakambe na fuli watubane Siwa na imanabe, ayayye Tuka babu neuna, nesigi mahaba Nesigishe, mamini honese Ayayye, ayayye We muhimu hangu jahawa, mtike ule mwangaza Mitiki na yani, kenawe hodani We walatha, tundala mbebo We wazima hari, yeshiso wa Sinu lazima nande, tukababu nehuna, nesigi mahaba, rizigi, shimu nese.